Leo tumeonyesha Afrika. Yanga ya kwenye jua na Yanga ya kwenye mvua. Okay. Leo Afrika imeona. Okay. Kwema. Mmejitahidi, usijisikie unyonge bwana. Mmejitahidi. Kwa watu walifungwa tano. Usijisikie unyonge. Leo tumeonyesha Afrika, Tanzania kwa ujumla kwamba kuna Yanga ya kwenye jua na kuna Yanga ya kwenye mvua. Kwa mtu mwenye akili timamu, maana yake Yanga tumejiandaa kwa kila hali kwenye mchezo unaofuatia. Liwake jua, inyeshe mvua. Tuna mifumo yote, tuna style zote za kutafuta pointi tatu. Niwaambie wana Yanga, story hii imemalizika. Niliwaambia na waitu kuelekea kwenye dabi inaanza baada ya pointi tatu. Tumeshazipata inshallah. Sasa na waitu kuelekea dabi. Huo ndio utakuwa mchezo. Na huu mchezo nimwambia wana Yanga, sio tu kama ni mchezo wa kuamua ubingwa. Kwa Yanga sisi damu kabisa, ni mchezo wa heshima msimu huu. Tunakwenda kutafuta heshima yetu msimu huu. Kuna raha kubwa na kuna thamani kubwa kushinda home and away kwenye msimu kimfunga Simba. Ali, tunaongoza ligi hivi sasa na performance za wachezaji wetu zinazidi kuimprove kadri siku zinavyozidi kwenda. Unaonaje hili? Yaani Mwenyezi Mungu anatujalia kadri uzidi kusogea mbele, mambo yanazidi kuwa mazuri. Wachezaji ambao walikuwa injury wanarudi, wachezaji ambao walikuwa kwenye walikuwa wapata nafasi, waonyesha kiwango kikubwa. Mambo yanazidi kuwa, hebu angalie mtu kama Jonas Mkude, ni balaa. Yani ni balaa. Kama ametoka kwenye makazi. Yani sasa hivi ni kama software, mpira software inafanya kazi. Ni software ya mpira. Jonas Gerard Mkude anajua sana boli. Na leo ameonyesha ubora wake. Amecheza kwenye kiwango kikubwa sana leo Jonas Mkude. Lakini chana na Mkude, muangalie Gift Fred Ugwadu. Muangalie Gift Ugwadu kazi yake. Yani humuelewi uwanjani. Muangalie Maxim pia. Muangalie Khalid Aucho. Angalia timu yetu inavyocheza. Angalia Stefan Aziz Ki, namna ambavyo anaitafuta nafasi ya kuweza kushatimiza pana matokeo mazuri. Basi achana wote hao. Muangalie Clement Mzize. Hebu muangalie Clement Mzize. Yaani u Drogba huapa huu, Samuel Eto'o huapa huu. Yaani kama unachanganya, yule mtu ana balaa. Anaweza akadribble na kulia, akadribble na kushoto. Akatani huko kaingia huko. Anajua sana mpira Clement Mzize. Yaani Yanga imesheheni ubora. Na hii inaonyesha kwamba kocha anaanza kuwapa nafasi wachezaji wote na wachezaji wote wajipambanie kwa ajili ya tarehe 20 inshallah. Malizia kuzungumza na wananchi hali kutembea. Tiketi za Kariakoo Derby tayari zimeshaanza kuuzwa. Niwaambie wananchi hapo hapo ulipo unavofuraha, kata tiketi yako. Kuna dalili Yanga tukaweka historia, tukaijaza Benjamin Mkapa wenyewe kwenye Kariakoo Derby. Kata tiketi yako mwananchi, tarehe 20 tukutane kwa Mkapa. Kuna bonge moja la pati. Sisi tunazoa pati. Kwa Mkapa kuna bonge moja la pati tarehe 20 inshallah.